Amna. Kaka, sio. Amna kweli, mimi nitakununulia. Sikuwa nataka nani zile wigi zile. Mimi nakupenda sana bibi Kaka, wangu. kaka, simu. Afsu nisume. Mimi nimekuahidi nitakupangia chumba, na kila kitu nitakuwekea ndani. Mimi nakupenda. Hata kama mimi na mke nini, mimi nakupenda sana wewe. Kwa nielewe. Ngoja nakupigia wewe. Wewe unasema nini? Unasimamia hapa, misha kuambia nikiwa kwenye naongea na simu, nikiwa na kazi zangu usinisumbue. Nini sasa unasema nini? Mke wako alipiga simu kwako, akaambiwa inatumika. Kwa hiyo akanipigia mimi, akaniambia nikuletee simu uongee naye. Kwa kasikia kila kitu? Kasikia kila kitu. Sasa kwa nini unaniambia? Nilikuwa nakwambia na wewe unaniambia mimi nisikusumbua, sasa nifanye